katika Yesu Bwana ni amani. Ni umoja, ni umoja katika Yesu Bwana. Basi sante kwaya zetu. Sante sana kwaya zetu. Asante kwaya zetu. Thank you, thank you, thank you, thank you. Asante kwaya zetu. Basi kwa heshima na taadhima nitaweza kumpisha mwenzangu Bwana Boni Musambi aweze kutujuza baadhi ya viongozi ambao wameweza kuwasili kupata kuwa nasi, viongozi wa taifa letu la Kenya na hali kadhalika wageni ambao wamejiunga nasi kwa ajili ya misa ibada ya mwenda zake Generali Francis Omondi Ogolla. Kwako mwenzangu. Shukran sana Sergeant Baye Misango. Tunazidi kupokea viongozi mbalimbali katika ukumbi huu, wengi wao wakiwa tayari wamefika na kuzidi kumsubiri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto. Lakini wapo wengine ambao tayari wako katika jukwaa. Tunatambua uwepo wa Jaji Mkuu Bi Martha Koome. Tunatambua uwepo vile vile wa mawaziri mbalimbali ikiwa ni pamoja na waziri Rebecca Miano, waziri Aden Duale, Alice Wahome. Vile vile tunatambua katibu katika baraza la mawaziri Mathi Wanjao miongoni mwa wengine waliofika. Tunaye vile vile kinara chama cha ODM na kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga yuko katikati yetu pamoja na makatibu wakuu wa wizara mbalimbali, na vile vile tunaye mkurugenzi mkuu wa NIS Nordin Haji. Tuna inspector general wa polisi Jafeth Koome miongoni mwa viongozi wengine mbalimbali. Watakapoingia jukwaani tutazidi kuwatambua. Baye. Basi asante sana mwenzangu, niweze kuchukua fursa hii kuweza kutambua maafisa wa ngazi za juu wa majeshi ya ulinzi walioweza kufika mahali hapa kupata kuunga